Kasisi mwenye nguvu, akiwa amevalia kanzu za watawa na kupiga samaki wa mbao, aliwafukuza kwa urahisi wahuni wa kanisani. Akishuhudia hilo, mmoja wa mashehe aliwekwa kikohozi kumwonya kasisi asipigane. Kasisi aliposikia hili, aliweka chini samaki wa mbao. Hata hivyo, wahuni hao wakawaamuru watu wao kumvizia kasisi. Kwa kushangaza, kasisi aliwashinda kwa urahisi. Kiongozi wa wahuni aliomba msamaha, lakini kasisi aliinua macho juu kwenye mawingu, akiyaona kama ishara kutoka kwa Buddha na Mungu. Kisha kasisi alitumia mchanganyiko wa makofi na ngumi kumwangusha kiongozi huyo. Kasisi mwenye ustadi huyu ni Kim Hail. Tukio hili lilipelekea kituo cha polisi ambapo wahuni walijifanya ni wahasiriwa, wakimshutumu kasisi kwa mashambulizi ya upande mmoja. Kim Hail alimtupia kiongozi wa wahuni bakuli la supu ya mifupa na akamwomba kasisi mkuu Abit achukue kadi ya kumbukumbu iliyofichwa katika miwani yake ambayo ilikuwa imerekodi shughuli za wahuni hao kanisani siku hiyo. Ilibainika kuwa wahuni hao walikuwa wafanyakazi wa mwanasiasa mmoja, wakitishia kumlazimisha kasisi mkuu Abit kuuza ardhi yake. Kwa uthibitisho wa video, wahuni hao walikamatwa na maabati wakamshukuru Kim Hail kwa msaada wake. Kim Hail alitabasamu kwa unyenyekevu, akiwa ameamini katika kuadhibu waovu bila kujali dini yoyote. Kanisani, mtumishi wa altare Lee Sang-yeon na Kim Hail walifurahi kula vitoweo vya mpira. Lee Sang-yeon aliapa kuwa kasisi mwenye haki na nguvu kama Kim Hail. Siku hiyo, kanisa lilifanya misa ya kukumbuka kasisi aliyekufa ambayo Lee Sang-yeon pia alihudhuria. Kim Hail aligundua alama nyekundu shingoni mwa Lee Sang-yeon na hali yake duni. Wakati wa misa, Kim Hail alihutubia kuhusu maoni yake ya haki, akisisitiza adhabu sawa kwa kila aina ya uhalifu. Ghafla, Lee Sang-yeon alianguka chini kutokana na hali mbaya ya afya, akigunduliwa na uharibifu wa ubongo na nafasi nadra ya kuamka. Kim Hail alipomuona Lee Sang-yeon amelala kwenye hospitali, alikumbuka miaka yao pamoja kanisani. Walikuwa kama ndugu. Akiwa ameshikwa na hisia, Kim Hail alilia. Rafiki yake wa karibu, Gu Dae-young, alifichua kuwa mshtuko wa Lee Sang-yeon ulitokana na sumu ya dawa za kulevya. Gu Dae-young, kiongozi wa kitengo cha uhalifu mkubwa mchana na mwanahaki usiku pamoja na Kim Hail, hakuweza kuamini kwamba Lee Sang-yeon mwenye masikini angeweza kutumia dawa mbaya. Ili kugundua ukweli, Gu Dae-young alimpeleka Kim Hail kwenye idara ya ukaguzi wa dawa za kulevya ya polisi. Kim Hail alipendekeza waanze na mitandao ya kijamii ya Lee Sang-yeon, lakini hakupata chochote kinachohusiana na dawa za kulevya. Wakati huo, timu ya uchunguzi wa dawa za kulevya kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka ilifika, ikiwa na nia ya kuchukua kesi ya dawa za kulevya inayohusiana na Lee Sang-yeon. Gu Dae-young alishangaa, kwani kwa kawaida tu biashara kubwa za dawa za kulevya ndizo zilizohusisha ofisi ya mwendesha mashtaka. Kim Hail pia alihisi kuna kitu kisicho sahihi, kwani ukaguzi kama huu wa dawa za kulevya unafanyika ndani ya eneo na kushirikisha ofisi ya mwendesha mashtaka kulikuwa kosa kawaida kabisa. Kim Hail alitilia shaka kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka ilikuwa ikificha siri ambayo haikuweza kufichuliwa. Asubuhi iliyofuata, Kim Hail aliangalia habari na hakika alikuta kuwa ripoti zinazohusiana zilikuwa zimefutwa, akithibitisha mashaka yake kwamba kulikuwa na tatizo kwenye kesi hii. Kim Hail alitembelea shule ya upili Lee Sang-yeon aliyosomea. Huko alikuta kwamba wanafunzi wenzake waliamini uvumi na kusema mabaya kuhusu Lee Sang-yeon. Kim Hail alikasirishwa na hili na akafuta maandishi graffiti kutoka kwenye dawati la Lee Sang-yeon. Alitumai wanafunzi waliohudhuria wamwamini Lee Sang-yeon zaidi. Kim Hail alipoondoka, mvulana mmoja aliyemwamini Lee Sang-yeon alimzuia. Mvulana huyo alimwambia Kim Hail kwamba Lee Sang-yeon alikuwa amempigia simu siku moja kabla ya tukio, akisema simu yake ilikuwa imeibiwa na akitaja mara kwa mara jina moja. Kim Hail alimshukuru mvulana huyo. Wakati huo huo, Gu Dae-young alikuwa amepata kidokezo. Alikuwa amemwomba mtumishi wa usafirishaji Song Sak achukue picha za watu au shughuli yoyote yenye tuhuma wakati wa usafirishaji. Song Sak, kijana kutoka Thailand ambaye sasa anafanya kazi kama mtumishi wa usafirishaji kwenye mgahawa wa Kichina wa Korea, ni mshirika katika ligi ya haki Justice League iliyoanzishwa na Kim Hail na Gu Dae-young. Kwa siku moja tu, Song Sak na watumishi wengine wa usafirishaji walichukua picha nyingi za biashara za dawa za kulevya. Ili kupata mtu ambaye angeweza kumpelekea Lee Sang-yeon dawa za kulevya, washirika wa ligi ya haki
wanafunzi ya Kim Ha-il walifanya ulinzi katika maeneo mbalimbali yaliyoonyeshwa kwenye picha. Mshirika mmoja aligundua mwanafunzi wa shule ya upili akificha pakiti ya dawa za kulevya kwenye kona. Usiku huo, mwanafunzi huyo alirudi kwenye kituo chao akiwa na furaha, akigawanya pesa na washirika wake wengine. Kim Ha-il alifika na kupiga kelele jina lililotajwa na Lee Sang-yeon. Mvulana mmoja kutoka kwenye kundi la dawa za kulevya alitokea mbele. Kim Ha-il aliona vile vichwa vya sikio headphones aliyompa Lee Sang-yeon vilivyokuwa shingoni mwa mvulana huyo, na akatambua kwamba mvulana huyo ndiye aliyekuwa na jukumu la mshtuko wa Lee Sang-yeon. Kim Ha-il alianza kulipiza kisasi, akiwa wamewashinda kundi hilo kwa urahisi. Akikabiliwa na mshindani mgumu, mvulana huyo alikiri ukweli. Alikuwa akiuza dawa za kulevya na alionekana kwa bahati mbaya na Lee Sang-yeon, ambaye alichukua picha na kukimbia. Mvulana huyo alikuta jina na shule ya Lee Sang-yeon kwenye karatasi ya mtihani. Ili kuzuia kufichuliwa, hakutosheka tu kuharibu simu ya Lee Sang-yeon, bali alimlazimisha kumeza dawa. Kim Ha-il alidai utambulisho wa mtoaji wa dawa za kulevya. Mvulana huyo alikataa, akiwa ameamini kwamba makasisi yanayoogopa Mungu hataweza kupita mipaka, kwani makasisi hawawezi kuua. Kim Ha-il alimwonyesha Gu Da-yong kwa macho yake, kisha akaanza kujipiga kichwa na tofali, hivyo akimtisha mvulana huyo hadi akakiri. Mvulana huyo alifichua jina la mtoaji wa dawa za kulevya. Usiku huo, Kim Ha-il na Gu Da-yong walikwenda kwenye kituo cha mtoaji huyo, wakiwashinda kwa urahisi watu wa mtoaji huyo na kumkamata bosi. Baadaye usiku huo, wakifurahia popcorn, Kim Ha-il na Gu Da-yong walimhoji mtoaji huyo na walipata jina la mtumiaji, username, linalohusiana na Busan, lililotumika kwa biashara kwenye wabuti la giza. Jina hili ndiyo taarifa pekee aliyokuwa nayo mtoaji huyo. Kim Ha-il na timu yake waliondoka na kupiga simu polisi. Wakati huo, timu ya uchunguzi wa dawa za kulevya kutoka ofisi ya mwenda mushtaka ilifika mahali pa tukio. Wauzaji wa dawa za kulevya walikuwa wamefungwa na dawa zote na ushahidi zilikuwa zimepangwa kwa urahisi. Wachapishaji chini walikuwa wakichukua picha kwa haraka. Usiku, Kim Ha-il alitembelea hospitali kumwona Lee Sang-yeon ambaye bado alikuwa amelala. Aliomba kwa ajili ya kijana huyu apite mshtuko huu. Akiwa na huzuni kubwa, Kim Ha-il alirudi kanisani na akatoa heshima kwa kasisi mzee aliyeheshimika. Aliwaulisha washirika wake kasisi mzee angefanya nini katika hali kama hii. Washirika hao walisimulta kwa umoja. Walijua kila wakati Kim Ha-il aliposema hivi, ilimaanisha kuwa alikuwa akitaka kufanya jambo la hatari licha ya ushauri wao. Kim Ha-il aliwauliza washirika wake ikiwa jina la mtumiaji linalomhusiana na Busan lilimaanisha mtu huyo yuko Busan. Kabla hawajaweza kumzuia, Kim Ha-il alitoka kimya kwenye mlango na kuelekea Busan ili kuondoa chanzo cha uovu. Baba Kim Ha-il alifika Busan peke yake, akipanga kutafuta na kuondoa kituo cha wauzaji wa dawa za kulevya. Kodok-sang, ambaye alikuwa mwanachama wa mafia zamani lakini sasa anaendesha mgahawa, alimkaribisha. Kodok-sang ni mmoja wa wafuasi wa ligi ya haki ya Kim Ha-il. Wakati wa kila chakula pamoja na Kim Ha-il, Kodok-sang alimpigia simu Gu Da-yong kuuliza mahali Kim Ha-il alipo. Kabla ya kufika Busan, Kim Ha-il alikuwa ameacha ujumbe kwa Gu Da-yong kwa wengine, akiwaonya kwamba miseni hiyo ilikuwa ya hatari sana na hakutaka kuwahusisha. Gu Da-yong alikuwa na wasiwasi sana kuhusu Kim Ha-il na alijua atamtafuta Kodok-sang kwanza Busan. Hata hivyo, Kim Ha-il alikuwa tayari alimwonya Kodok-sang, ambaye alimdanganya Gu Da-yong akisema kuwa walikuwa wamepatana. Kim Ha-il alimwomba Kodok-sang kusaidia kukusanya taarifa kuhusu jina la mtumiaji Red Striped Stickleback lililopatikana kutoka kwa muuzaji mdogo wa dawa za kulevya. Kwa bahati mbaya, kulikuwa na watu wengi sana wakitumia jina hili na hivyo kufanya kuwa vigumu kutambua yule sahihi haraka. Kim Ha-il alimwamuru Kodok-sang kupunguza utafutaji kwenye mzunguko wa biashara ya dawa za kulevya. Kim Ha-il alikenda seminari ya kitheolojia huko Busan. Hivi karibuni, seminari hiyo ilikuwa imemwalika kuwa mwezeshaji, pendekezo alilokataa awali, lakini sasa alikubali ili kumtafuta muuzaji wa dawa za kulevya, akiitumia seminari hiyo kama kituo chake. Siku yake ya kwanza kama mwezeshaji, Kim Ha-il alijitokeza kwa sio tu kuhubiri imani na kanuni, bali pia kwa shauku akisihi makasisi wadogo kupambana na ulimwengu wa uovu. Ili kupambana na ulimwengu huu wa kuzimu, Kim Ha-il alipakia video ya yenyewe akijizoeza taekwondo, akiwaomba wanafunzi wafanye mazoezi yale yale. Hata hivyo, bila kujulikana na wengine, Kim Ha-il mwenye nguvu alikuwa anaumwa na ugonjwa. Madaktari walionya kwamba unaweza kusababisha maumivu makali na uwezekano wa kusababisha kupoolezwa. Akiangalia jiji lenye dhambi nyingi, Kim Ha-il aliamua kuficha hali yake, akiwa na tumaini la kufanya mema kadri
kadri awezavyo wakati bado anaweza kusonga, akitimiza wajibu wake kama Bellator, mshambuliaji warrior aliyechaguliwa na Papa mwenyewe kutenda kwa siri gizani na kutunza haki. Bellator alikuwa miaka 4 iliyopita. Wafuasi wa Bellator wanaitwa Cole Macy kama Gu De Yong ambaye ni Cole Macy Ali kwa Kim Hale. Jioni hiyo mkuu wa seminari alipiga simu akimwamuru Kim Hale kwenda kituo cha polisi kumchukua mwanafunzi aitwaye Choi Du Yong. Choi Du Yong ni kasisi msaidizi wa darasa na mwenye kutengeneza matatizo. Alikuwa ameishia kituo cha polisi kwa kupigana na majambazi. Kim Hale, akiwa na uigizaji wa kiwango cha Oscar, alililia na kuomba radhi kwa maafisa, akilaumu kufundisha kwake duni na kuomba huruma. Bila kujulikana na wengine, Choi Do-yu alikuwa amejidai uongo kuwa yeye ni kasisi nje, lakini Kim Hale alifunua utambulisho wake wa kweli kwa maoni moja tu. Kwa kuwa hakuwa kasisi, polisi waliamua kumkamati kwa uchunguzi. Kwa kushangaza, kardinali mmoja alipiga simu na kusababisha Choi Do-yu aachiliwe. Baada ya kuondoka kituoni, Kim Hale alimuonya Choi Do-yu asifanye uhalifu zaidi. Choi alijitetea akieleza kuwa alikuwa amemshambulia jambazi aliyekuwa akimdhulumu mtu mlemavu na hakuweza kukaa kimya tu. Akiwa amejua ukweli, Kim Hale alimkaripia Choi Do-yu, lakini kwa siri alikuwa na fahari juu ya tendo lake la haki. Kutokana na ucheshi wake, mkuu wa seminari alikuwa amemkataza Choi kujitolea kwa wazee kama wanafunzi wengine. Kim Hale kisha aliamua kumjumlisha Choi katika shughuli zake za kujitolea na aliingiza nambari yake ya simu kwenye simu ya Choi. Katika siku zifuatazo za seminari, Kim Hale aliendeleza mtindo wake wa kipekee wa kufundisha kwa kucheza muziki wenye beat na kuwahimiza wanafunzi waelekeze beat hiyo, jambo lililomkasirisha mkuu wa seminari. Siku moja, Kodok-sang alileta habari njema juu ya kupata mahali pa jambazi anayehusishwa na Red Striped Stickleback, muuzaji wa dawa za kulevya anayejulikana. Jioni hiyo, Kim Hale alikwenda kwenye mtaa wa vyakula akiwaamuru Kodok-sang anunue barafu ya ziada. Alikabiliana na kituo cha jambazi hao akitangaza misheni yake ya kuwafutilia mbali wakanushaji. Kim Hale aliwashinda kwa urahisi mlinzi wa mlangoni na kuingilia wakati jambazi huyo alikuwa karibu kumnyanyasa mhudumu wa kike. Alimpiga teke jambazi huyo akamwangusha, akitangaza kwamba majambazi kama hao sio wakanushaji bali walihitaji kufukuzwa mashetani. Kim alimtupa jambazi huyo kwenye bafu iliyojaa barafu na kumlazimisha kukubali masharti yake. Baada ya kuonyesha picha ya jambazi huyo pamoja na Red Striped Stickleback na baada ya upinzani fulani, Kim Hale alimfanya jambazi huyo ampigie simu Red Striped Stickleback ili kuanzisha ununuzi wa dawa za kulevya. Baada ya kukumbuka, Kim Hale alijua eneo la Red Striped Stickleback. Alipokutana tena na Kodok-sang ambaye alikuwa amebeba mifuko miwili ya barafu iliyobaki kwa wasiwasi bila kujua kilichotokea, Kim Hale alistushwa na kuonekana ghafla ya Gu De-yang na kwa bahati mbaya akampiga na mfuko wa barafu. Gu De-yang, licha ya majeraha yake, alikuwa amesafiri hadi Busan kumsaidia Kim Hale. Alikuwa tayari amegundua uongo wa Kodok-sang, jitayarisha kwa kuigiza ugonjwa wa wasiwasi ili kupata likizo. Akiwa na mapambo ya panda na kujificha kwenye kabati na chakula, sasa Gu De-yang alivaa vichwa vya simu vinaozuia kelele na kuanza kusikiliza muziki, akijua kwamba mkutano wakati ya Kim Hale na Gu De-yang ungeweza kusababisha mibishano mengine. Kim Hale alishindwa kumshawishi Gu De-yang kurudi Seoul. Usiku, wanaume watatu hao walifika kwenye gala ambapo Red Striped Stickleback alikuwa amefichwa. Kabla ya kuingia,